na zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal muslimina kanu jama'atan wahida, waislamu zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa ni kundi moja katika zama zake na zama za masahaba, walikuwa ni kitu kimoja. Lakini baadaye zikatokea ikhtilaf, ikhtalafu wa tafarraku fi akhir as-sahaba. Ule umoja uliendelea, kisha baadaye kuja kutokea ikhtilafu mwisho kabisa wa masahaba. Kwa sababu hiyo kutofautiana wakawa ni makundi. Sababu iliyopelekea makundi kuwepo ni kwa sababu baadhi ya Waislamu waliacha baadhi ya mambo ya dini, بسبب ترك بعض المسلمين بعض الأمور في دينهم. waliacha baadhi ya Waislamu baadhi ya mambo ya dini yao, wa ihdathi ashiya'i laysat fi. Jambo la pili lilopelekea ikhtilafu kuwepo ni watu kuzua mambo ambayo hayamo katika dini. Na jambo la tatu lilopelekea ikhtilafu wa tarki fahmi sahaba wa taalimatihim. Jambo la tatu lilopelekea ikhtilafu ni watu kuacha ufahamu wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale aliyokuwa wakiyafundisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mambo ambayo yaliwapelekea Waislamu kutoka katika umoja kuingia katika ikhtilafu. Na ukiyapima haya mambo ambayo yalitokea zama za mwisho za masahaba, ambayo yalikula safu yao, ni mambo ambayo leo hii tunaishi nayo. Katika moja ya mambo haya matatu, kuacha baadhi ya mambo ya dini, na pia jambo la pili kuzua katika dini ya Allah mambo ambayo hayamo, na pia katika mambo ambayo yalipelekea ikhtilafu na leo hii yanapelekea ikhtilafu ni watu kuacha ufahamu wa masahaba katika uendeshaji wa dini na kufanya ibada. Haya mambo matatu haya yakiendelea kuwepo, lazima ikhtilafu zitaendelea kuishi, zipo. Kwa hiyo ni mambo makubwa, sio madogo kwa kuyatamka. Yanaweza kuwa ni madogo katika ulimi, lakini ni mazito katika dini, ambayo ikhtilafu itaendelea kuwepo ila an taquma saa, mpaka kiyama kitakaposimama. Kutokuwa pamoja makundi haya lazima yawe ni sababu mojawapo kutokubaliana hata siku moja. Na hayo ndio yamepelekea makundi mengi kuwepo. La shuhudiliwa pia na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ametolea habari kwamba sataftariqu ummati ila 73 firqa kulluha fi an-nari illa firqatan wahida. Mtume katika hadithi ameeleza kwamba umma wake utapotofautiana makundi 73. Kundi 73. Kwa maana ya maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yatakuja kuwepo makundi yanafuata haya ambayo yalisababisha ikhtilafu. Kuna watu wataacha ufahamu wa masahaba, watakuwa na kundi lao hilo. Kuna watu wataacha ilmu walioifundisha masahaba, kundi hilo. Na pia kutakuja watu wazua mambo ambayo hayamo, kundi hilo. Na ile kundi la uenda likazaa makundi mengi. Na pia litakuwepo baadhi ya kundi ambalo au baadhi ya watu ambao wataacha mambo ya dini, kwamba hili la tubana tuliachana nalo. Hii ni sababu ya ikhtilafu. Huwezi kuwa sawa na yule ambaye alishikamana nalo hili, na kwamba watu wote hawalingani, na watu wote sio kwamba ni imani ya wasukuma kuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo sababu pia za kupelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam amebashiri kwamba umma wake utaganyika kwa makundi 73, yote yataingia motoni.
isipokuwa kundi moja. Masahaba wakamuuliza, ma hiya ya Rasulullah, ni kundi gani hilo litaingia peponi ya Rasulullah? Akasema, hiya ma kana ala mithli ma ana alayhi al-yawm wa ashabi, ni lile kundi ambalo limelazimiana na yale niliyokuwa nayo mimi na masahaba zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa nayo yeye, masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wameyaiga kwake yote. Ndio maana wao watunukulia dini mpaka leo hii. Masahaba wana kioo kikubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kiigizo katika mafundisho aliyefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kule kuacha ufahamu wao, tayari umeacha kundi katika yale ambayo makundi ya kuingia janna. Ukiacha mafundisho aliyofundisha ni sababu ya kutoka katika kundi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni katika makundi 73 litakaloingia peponi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba kundi ambalo litakaokoka na moto ni lile ambalo limefuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akida yake, tabia zake, ibada zake, yale manhaj ya uendeshaji ibada zako, akida yako wewe uliyokuwa nayo iwafikiane na yale mfano aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake watukufu radiyallahu anhu. Kwa hiyo matendo yako lazima yawafikiane na hivi, kufuata ufahamu wao masahaba, kwa sababu wao ndio wamepokea kila kitu kwao. Kuwaacha hawa unakuwa umetoka katika kundi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelibashiria janna. Alisema kwamba ni kundi ambalo litakuwa limeshikamana na mfano niliokuwa nayo mimi ni leo hii na masahaba zangu. Kwa bila shaka hapa mtu anakuwa apime kwamba mimi ninapita katika manhaji gani. Je, ninapita katika manhaji aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake? Ukiyapima ukahakiki katika yale ambayo yanakupelekea katika lile kundi, basi tambua umekuwa katika lile kundi ambalo amebashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili uhakiki kule kuthibiti kwako katika hilo kundi, unzur manhajaka fil ibada, tizama manhaji yako na mfumo wako kufanya ibada ukoje. Je, waendana na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Waendana na katika yale waliokuja nayo masahaba? Ukikuta yamethibiti haya, tambua kwamba ibada zako ziko katika njia ambayo alikuwa nayo Mtume na kundi lililobashiriwa janna. Tizama akida yako. Je, ni aqidatu salaf? Ni akida ya waliotangulia katika masahaba? Tizama tabia zako, mwenendo. Je, mwenendo wako huu unaufanya waendana na mwenendo wa salaf? Ikague kabisa manhaji yako, isafishe, iendane na yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iendane sawa na yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhlaq, usiwe salafi alafu ibada zako haziendani na wale waliotangulia. Usiwe salafi, akhlaq zako zatofautiana na salaf. Takikani kuwa hivyo. Na pia tizama muamala wako, muamalataka ma'al hukam, muamala wako wewe na mtawala uko sawa na wale waliotangulia? Tizama hakiki mambo haya. Mimi ninaitakidi vipi kwa watawala? Je, ninavyoitakidi mimi kwa huyu mtawala ndivyo alivyoitakidi masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Masahaba walimzingatiaje Mtume? Kwa sababu wakati huo Mtume ndiye alikuwa mtawala. Masahaba walimzingatia vipi? Na wale waliokuja baada yao walichukua vipi mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watawala? Ukisoma sira
namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na masahaba na masahaba walivyomzingatia, na yeye alikuwa ni kiongozi. Walichukua mfumo mkubwa kabisa. Lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa yeye mfumo wake ni mbaya, tungekuwa tuna masahaba wabaya. Lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam asingekuwa ni kiigizo chema, leo tungekuwa sisi sote waovu. Ndio maana akakazia kabisa kwamba kundi lililokoka na moto wa jahannam ni lile ambalo limeshikamana niliyokuwa nayo, mfano niliyokuwa nayo mimi leo hii na masahaba zangu. Hii ndio kundi ambalo limekoka na moto wa jahannam. Sasa tizama wewe, akida yako je, inafanana na aliyokuwa nayo Mtume? Muamala wako na mtawala, taban kwamba watawala wameganyika sehemu mbili. Kuna watawala wa Kiislamu na kuna watawala wasiokuwa nini wa Kiislamu. Mtawala wa Kiislamu moja kwa moja zile sheria zilizokuja kuwatii watawala zafanywa kazi moja kwa moja kwake yeye. Wa in dhalamaka, Mtume anasema mtawala hata kama atakudhulumu, wa dharaba dhaharak, na akaupiga mgongo wako, lakini Mtume wakataza masahaba wasitoke dhidi ya watawala, kwa sababu kukaa bila mtawala kuna shari kubwa. Kwa sababu kiongozi wenu atakuwa ni shetani, wakati huo ni kupigana na kuua. Kwa hiyo tizama muamala wako na mtawala. Huyu mtawala wa Kiislamu, hukumu zote za kisheria za kumtii mtawala za mtelemkia yeye. Alafu kuna mtawala wa kikafiri, na watawala hawa wa kikafiri wamegawanyika sehemu mbili. Kuna mtawala wa kikafiri aliyekuwa ni mwadilifu, na kuna mtawala wa kikafiri ambaye ni dhalim, anafanya dhulma. Huyu mtawala mwadilifu tutaishi kwa kumtii na kumsikiliza bila kutoka dhidi yake, muda kuwa bado tuko chini yake. Atufanyie dhulma kwa kutuamrisha tuwafanye ibada katika yale mambo ambayo ametukataza Allah tabaraka wa taala. Tumtii, tutaishi kwenye mji wake kama walivyoishi Waislamu katika nchi ya Ethiopia, Habasha. Baada ya maudhi kuwa makubwa, wa masahaba walihama kuelekea Habasha, na Habasha kulikuwa na mfalme aitwa Malik Najash. Alikuwa huyu sio Muislamu, alikuwa ni mnasara mwenye kusimamia dini yake sawa sawa, ni mtawala lakini mnasara. Mtume aliwaambia, nendeni katika nchi ya Habasha, kuna mfalme hadhulumu watu. Wakaenda kukaa chini ya kafiri ambaye alikuwa anasimamia mambo yake kinasara. Tupata mfano kwamba huyu ni mtawala, alikuwa ni mwadilifu. Masahaba waliishi kwa subira, na pia wakifanya mambo yao bila kuleta vurugu wala kuleta faudha wala kutoka dhidi yake. Sheria yatuambia maneno kama hayo kwa sababu ya mujibu wa ile historia ilivyoonyesha. Mtume yeye ndiye aliwaagiza nenda. Pia kuna mtawala ambaye ni dhalim, mwenye kufanya dhulma, ni kafiri lakini dhalim, awadhulumu watu. Huyo mwanachuoni unasema tunafanya subira kuishi chini yake. Tunafanya subira, hatutoki dhidi yake mpaka tutakapopata nguvu. Kwa sababu tukiwa katika hali ya dhaifu, hali ya udhaifu, hatuwezi kupambana na mtawala wakati huu, tutaangamizwa. Ni mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiishi Makka chini ya Makuraish washirikina waabudia masanamu. Aliishi pale kwa subira mpaka alipopata uwezo wa kufanya hijra, na yeye hijra ilifanyika kwa amri ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtawala huyu tutaishi kwa subira kama alivyofanya subira Mtume sallallahu alaihi wasallam tukiwa katika hali ya udhaifu. Aima tupate nguvu, aima tuishi katika udhaifu, aliyakuwa tuishi katika hali ya unyonge, aliyakuwa tunafanya ibada na kufanya subira kama hatuna nguvu. Ama tuombe dua, tuendelee kufanya subira, tuombe na kuomba dua mpaka Allah atakapotuletea mtawala au kiongozi ambaye hataweza kumtoa mtawala kafiri akatokea mtawala mwingine ambaye ni Muislamu. Kwa sababu nguvu ni sharti la jihad.
Mkiwa hamna nguvu hamwezi kutoka dhidi ya utawala, itakuwa mafsada yake ni makubwa sana kuliko faida ambayo mnaitegemea. Kwa sababu mtauliwa, hamna nguvu. Ni mfano wa mambo ya makhawariji wanayofanya, walikuwa kiyafanya leo hii. Mtu ana bisu lake la kumenyea ndizi, anataka aende kupambana na mtu mwenye bunduki. Ni mambo mawili tofauti. Nguvu ya kuwa na nguvu haimaanishi wewe ukala ugali ukapiga zako push up ukarukaruka eti uje umpige mtu ambaye anashaba. Jambo ambalo haliwezekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya jihad alikuwa anafundisha mapambano, namna ya kupambana, na baada ya kupata nguvu huko, kabla hajaenda kupambana, masahaba wanafundishwa namna ya kukimbiza farasi, kwa sababu ndio vita vya siku ile, hali iko hivyo. Lazima jifunze kipindi hicho kurusha mishale, kupambana kwa mikuki, kukimbiza farasi na mfano wa vitu kama hivyo, kwa sababu ndio hali pambana, namna ya kupambanisha mapanga. Lakini leo kuna mabomu, namna kupiga risasi, namna kupambana na adui yako. Lakini kadri teknolojia inavyozidi kubadilika ndivyo inavyozidi kuwa mambo ni makubwa. Mtu amekaa zake chumbani jamaa, amelipanga bomu lake liende sehemu fulani, halikosei, ndio hapo. Alafu umekaa porini, umeshika kisu, umeshika nini, unajua zako kumfu, hakuna kitakachokunufaisha. Ikishalipuka basi waende, kwa maana bado wewe uko kwenye nini, madhaifu, hujaweza kupambana jihad. Endelea kufanya subira, muda kuwa unasimamisha ibada. Na nchi yetu hii yasimamisha ibada, watu wasimamisha ibada, swala, misikiti yajengwa, watu wavaa mavazi ya Kiislamu, wake zetu wavaa mavazi ya Kiislamu, wadhihirisha Uislamu. Adhana zatoka, Ijumaa za saliwa, Eid za saliwa, viwanjani kabisa kwa amani. Nchi kama hii wanaihukumu kama ni nchi ya Kiislamu, hata kama itakuwa haikumi kumpiga mwizi mawe, kumkata mkono mwizi, kumpiga mzinifu mawe, inakuwa inazingatiwa ni nchi ya Kiislamu. Lakini kuna baadhi ya watu wataka kuharibu amani hii. Kwa hiyo tizama mfumo wako, usiharibu amani na mtawala ikawa ni sababu ya kuharibu umoja wa Uislamu na amani kwa Uislamu, kwa kosa kufanya ibada, kwa sababu huko ni nchi ambayo asili yake ni nchi ya kikafiri. Kwa hiyo mtawala aliyepo, hata kama ni mtawala wa Kiislamu, lakini iko nchi ambayo misingi yake sio Kiislamu. Kwa sisi bado kana kwamba bado tuko kwenye kanini, chini ya utawala usiokuwa Kiislamu. Kwa sababu hata kama ataenda, kama wanafanya wanaharakati kwamba soma, uende, sogea, soma wenyekiti, utendaji, si nani na nani, ukija ukawa rais Muislamu abadilishe nchi iwe Kiislamu, la, ni vigumu. Akienda pale anakuta nini? Katiba, si ndio? Inamzuia. Wamejaribu hilo, hakuna aliyefanikisha hata siku moja, kwa sababu ni njia ambazo wanazitumia sasa sawa. Kwamba nyinyi someni sekula, mkienda wanaacha dini, wanaacha kusoma dini, kwamba nendeni mtatuokoa, someni. Hawasomi dini. Mtu mpaka anafikia kwenye urais, ukimwambia shika udhu na uswali kwa sauti tuone utaswali nini. Maajabu kwamba huyo ataraji kuipindua nchi iwe ya Kiislamu. Ni vigumu. Ndani ya moyo wake hakuna tauhid, utawala wake aidha ameutafuta kwa ushirikina. Ni jambo gumu sana. Kwa hiyo tutizame muamala wako na mtawala. Lakini hii ingekuwa ni mada maalum kuzungumzia mambo ya ta'atul umara. Kitupo katika hali ya kueleza, na lengo la muhadhara kueleza manhaj. Tizama muamala wako na watawala, tizama muamala wako wewe vipi na jihad, unaizingatia vipi jihad? Sio jihad ya watu wafanya vurugu na mengineyo. Yatizame, je, hali yuwafiku manhaj as-salafi? Haya mwenendo wako, je, unawafikiana na manhaj as-salafi? Fa in wafaqahu, mwenendo wako kiwafikiana na manhaj as-salafi, fakadi tahaqqaqa thubutuka fi al-firqati an-najiyah, basi itakuwa imethibiti wewe kuthibiti katika manhaj as-salafi. Wa illa fala, kama sio hivyo bado wewe
akhlaq zako. Mtume amefundisha akhlaq nyingi na zina mizani siku ya kiyama. Mtu anapandishwa daraja kwa sababu ya akhlaq nzuri, na maana salafi yatilia umuhimu akhlaq. Lazima mtu anapokuwa salafi awe salafi kiakida, awe salafi katika mwenendo, awe salafi katika miamala yeye na mtawala na wazazi wake na watu wote kwa ujumla, jamii. Kwa sababu manhaju salaf ni picha moja wapo katika miongoni mwa picha zinazomuelezea mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mfumo wako ukienda kinyume na mfumo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, afu wadai da'wa salafia, wachafua da'wa salafia kwa sura ya da'wa salafi mwizi. Pamoja na kuwa kwamba usalafi, mtu akiwa mwizi hamtoi katika usalafi, lakini waichafua da'wa. Waichafua nini? Da'wa yachafuka kwa fulani huwa ni mwizi kwenye mizani. Lakini akitoka pale yeye yuko pamoja na masalafi, adhulumu watu, atabakia kwamba ni salafi salih, salafi sariq, ni salafi mwizi. Haimtoi wizi au mtoi mtu kwenye nini? Usalafi. Lakini anaichafua da'wa, hasa kwenye jamii changa inayofahamu sunna, inayoanza kuifahamu sunna, inayoanza kuifahamu da'wa. Huenda watu wengine wakaitukana da'wa kwa sababu ya mienendo yako. Ukiiba muhindi salafi, tena wasemi masalafi tena hapo, kwa sababu masalafi wao hawajasalimika, si ndio? Sisi tuna mapungufu, si ndio? Hawasemi masalafi, wasema usalafi huo, kana kwamba usalafi ndio unaofundisha wizi, kana kwamba usalafi ndio wafundisha uzinifu. Hawakusemi wewe kama wewe, wanakusudia nini? Usalafi umekamilika, sisi ndio tuna mapungufu. Sasa kama haya yakishatokea kwenye jamii yetu dhaifu, haielewi uhakika wa mambo, sisi inabidi tubadilike, iwe ni picha, tuwe na kioo kizuri katika jamii. Na ndio malengo makubwa kabisa ya manhaji as-salaf. Lakini manhaji yako ukiitizama ya khalifiana na manhaji ya mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, hivyo unakuwa unaichafua da'wa, unakuwa na mapungufu katika sehemu ya da'wa salafia. Usalafi wako bado una nini? Una tabu. Hizo tabia za kupelekea ukaenda ukawa hizbi, kwa sababu watakuhesabu kama wewe upo katika sunna, lakini tabia zinaweza zikakupelekea ikawa ni sababu ya kutoka katika dawa salafia. Kwa hiyo lazima tushikamane na dawa salafia. Na kwa nini masalafi wanafuata ufahamu wa masahaba? Limadha yattabi'u as-salafiyuna fahma as-salaf salih? Kwa nini masalafi wafuata ufahamu wa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, wema waliotangulia? Kwa nini yattabi'u as-salafiyun fahma as-salaf salih fi fahmi al-Qur'an? Masalafi wafuata ufahamu wa wema waliotangulia katika kuifahamu Qur'ani na sunna, liasbabi kathiratin minha, kwa sababu yani kwa ajili ya sababu nyingi. Miongoni mwa sababu ya kwanza ambayo masalafi wamesalimika katika kuingia katika dhalala, hii ni moja ya sababu ambayo inawapelekea wao kufuata ufahamu, kwa sababu ni sehemu ambayo ufahamu wa masahaba ni sehemu ambayo ni salama ya dini yao. Kufuata ufahamu wa masahaba na ufahamu wa wema waliotangulia ni salama ya dini. Miongoni mwa sababu ya kwanza, anna as-sahabata akhadhu min an-nabi sallallahu alayhi wasallam, wamechukua kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam ilma kulli shay'in, elimu ya kila kitu.
Hili ndio linalopelekea sisi kufuata ufahamu wa wema waliotangulia, kwa sababu masahaba wamechukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam elimu ya kila kitu, na linathibitishwa na hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu an, anasema tarakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alituacha sisi Mtume wa Allah sallallahu alaihi amani ziwe juu yake, wama ta'irun yatiru bijanahaihi, hakuna ndege anayepaa kwa mbawa zake, illa indana minhu ilmun, isipokuwa tuna elimu kuna huyo ndege. Kwa maana amewafundisha mpaka kila kitu, mpaka ndege hapa Mtume atoa elimu kupitia yule ndege. Masahaba wapata elimu mpaka kila kitu, ya ushahidi wa kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamefuata, au masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamekopi kila kitu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kama wamechukua elimu ya kila kitu, kama na hata tabia zake, akida yake alikuwa nayo, mwenendo, yote wameyachukua masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka baadhi yao walikuwa wamuiga Mtume kila kitu. Mtume alipita hapa na mimi napita hapa. Mtume alionekana alipita akakuta kuti, mti umezuia barabara, akapita mainama. Baadhi ya masahaba baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa kifika mahala pale wanainama, yani wachukua kila kitu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kivaa pete ya chuma, alikuwa amejitengenezea pete ya chuma anaivaa, lakini siku moja akawaambia, yani katika hali ya kuiharamisha ile pete ya chuma, Mtume akamwambia, nilikuwa nikifanya hii pete, nikijifanyia hii pete na pete yake ilikuwa kama muhuri, alikuwa akitumia muhuri maandiko Muhammad Rasulullah, kwa kigongea katika, na anapotaka kuitumia muda mwingine akiacha matumizi yake anaigeuza kile kichwa chake kile anakiingiza ndani. Mtume akasema wakati huu sitoitumia tena, akaivua akaitupa. Masahaba na wao wote wakavua zile pete walikuwa nao wakati. Mafundisho yote ya dalili yote ya kuonyesha kwamba masahaba walikuwa makini kuchukua kila kitu alichokuwa kifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna ya kuzungumza, namna ya kutembea, mazungumzo yake, mpaka imefikia hali kwamba umechukua kila kitu. Walikuwa wanajua haraka, Mtume hajafanya kazi, alikuwa anajua kwamba hapa Mtume amekasirika. Kizama usoni unajua Mtume hapa hayupo katika hali ya sawa, amekasirika. Kwa masahaba wachukua. Hii inatulazimu sisi na kutupelekea sisi tufuate ufahamu wa nani? Wa sahaba, kwa sababu wamemfahamu zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kizama hadithi ya Jibril alayhi salam alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Umar anasema, tulikuwa tumekaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam dhata yaumin, siku moja, itala alaina rajulun shadidu bayadhi thiyab, alikuja mtu ana nguo nyeupe haina doa, shadidu sawadi sha'ri, ana nywele nyeusi ti, yani nyeusi kwa maana ya kwamba alikuwa msafi kabisa. Kwa maana akasema Umar bin Khattab, la yura alayhi atharu safar, haonekani na athari yoyote ya safari, yani kana alikuwa ni msafi kila kitu. Anasema alikuja hata jalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akaja mpaka kwa Mtume alipokuwa amekaa akifundisha, akana muuliza maswali, mal akhbirni yani al-iman, akhbirni yani al-islam, kamuuliza na kwa kiyama. Wamemwona Jibril, lakini hakaja Jibril ni malaika, alikuja kwa sura ya kibinadamu, kama Allah ambavyo amewapa malaika uwezo kujibadilisha kwa shakli yoyote unayoitaka, yani aweza kujibadilisha kwa sura yoyote ambayo anafanya nini, anaitaka. Allah amempa uwezo huo. Alikuwa akija kwa sura ya binadamu. Baadhi yao wasema kwamba alikuwa akija anafanana na sahaba mmoja aitwa Dihya al-Kalbi, alikuwa anakuja anafanana sura ya sahaba kama huyo. Haja akazungumza meza mpaka kafikia hali amuuliza, mata saa, akhbirni ani saa, nipe habari kunako kiyama. Mtume hajui mambo ya kiyama,
yani hajui kiyama kitasimama lini. Hiyo ni ilmu ya nani? Ya Allah pekee yake, na anajua ghaib kiyama kitasimama lini. Basi Mtume akamwambia mal mas'ulu anha bi'ala min as-sa'il, hakuwa yule mwenye kuulizwa ni mjuzi sana kuliko anayefanya nini, anayeuliza. Kwa sababu masahaba walishangaa kwa nini Mtume amemwambia hivi Jibril. So Jibril, wewe unatoka kwa Allah, wewe una nini, una kitu unafahamu. Basi Jibril akamwambia akhbirini ani ana amaratiha, nipe habari kunako alama zake. Ndio akaanza kuzieleza. Baada ya kuondoka Jibril, Mtume akawauliza masahaba, atadiruna man sa'il, mnamjua aliyekuwa kiuliza maswali hapa? Akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio mjuzi. Akasema dhalika Jibril ataakum yuallimukum amra dinikum, huyo ni Jibril kaja kuwafundisha mambo ya dini yenu. Masahaba wanapokea dini safi kabisa ambayo haina korokoro yoyote kutoka kwa Allah, kwa Jibril, imewafikia wao. Kwa hiyo kwa nini tusichukue ufahamu wa hawa watu ambao shahadu tanzila, wameona Qur'ani inateremka? Kuna wakati Jibril alikuwa anakuja anakaa pembezoni na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondoka Jibril anamwambia, mmemjua huyo nani? Anamwambia hatujamjua, huyo ni Jibril ameteremsha aya anawasomea, basi wanaandika. Kwa hiyo wameona Qur'ani inavyoteremka. Hawa sio watu wa kuwadharau wala kuwabeza wala kuacha ufahamu wao. Tusiwe kama mfano wa Mashia. Mashia wao ni thamani kabisa ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu hili ndio wamekufurishwa na maulama. Mashia ni Mayahudi asili ya dini yao. Mashia wamekufurisha wote, wamekufurisha dini. Mashia wao ni thamani kabisa ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu hili ndio wamekufurishwa na maulama. Mashia ni Mayahudi asili ya dini yao. Mashia wamekufurisha wote, wamekufurisha dini yao, imejaa ukafiri. Kwanza wanaona halali wewe kuua, wanaona mtu mweusi, sisi ngozi nyeusi hatuna janna, sisi ni motoni. Alafu utamkuta mtu mweusi ya Hussein, unampigia ya Hussein, wanakufanyia nini? Kufanya taqiya, acha apige huyo mtu wa motoni. Na haya yametajwa kwenye vitabu vyao vikubwa vya kutegemea. Uweze kuja ukasema masahaba wote walikuwa makafiri, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amejifanyia masahaba wanao kile gani, watu gani makafiri, hawakusilimu. Ndivyo wanavyosema masahaba au Mashia. Lakini lengo kubwa kabisa la Mashia kusema maneno haya ni kwa sababu ya kutaka kututenganisha sisi na masahaba. Uwepo tofauti baina yetu sisi na masahaba kama ni makafiri, hakuna upokezi wowote uliopatikana kutufikia tu sisi. Kwa maana kuna kitenganisho baina sisi na Allah, sisi hapa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Kwa sababu ukiwatoa masahaba hakuna aliyetupokelea dini hapa. Huwezi kuja kusema Khomeini ndiye alileta dini, imamu wa Kishia. Huwezi kuja ukasema al-Imam Shafi'i ndiye ametuletea dini, ameitoa wapi? Lazima kuna sehemu kaipokea. Al-Imam Malik. Kwa hiyo ukisema masahaba wote wamekufa au wamekufuru, kwa maana ya kwamba sisi hatuna sehemu tuliyopokea dini yetu. Kwa maana tuko sisi tunafanya tunaviona. Ndio maana Mashia wakufurisha kabisa, wana sehemu yao ya kutoa dini. Lakini ikifikia wakati wake tutakuja kusoma itikadi zao, wazingatia vipi dini tuliyokuwa nayo sisi. Na hali muhimu, kwa sababu sehemu tuliyokuwa nayo wapo, na hawa ni watoto. Tuna watoto hapa, mfano hawa ni wengi hawa. Waweza kufanya namna la kufanya kuwateka, kwa sababu wao dini ya watu wanainunua.
Uweza kujenga msikiti ukasema sasa anayeswali tunampa 2,000 na kilo moja ya unga. Hayo tu utaona watu wakafanya nini? Wataanzisha madarasa kila siku, wakitoka wanafunzi buku. Shekha utapata hata mmoja. Tajibie tu aende tu asubuhi wakati kutoka darasani apewe buku lake, atakula shule. Akihesabu mwezi mzima ana shilingi ngapi? Ana 30. Sizifanyii kazi. Wanaimbishwa wanasoma. Hivyo dini ndivyo inavyokwenda. Anakwenda kwenye watoto 100 anataraji 2 tu ambaye atawasomesha, watajua ushia, wataenda Iran afu warudi humu waeneze ushia. Kwa pia wale watoto hata hao wahitaji kuhifadhiwa, kupambana, kuwapa udhur. Leo shule inawashughulisha, fitna zinakuwa nyingi, lazima sisi tuwape fursa ya kusoma, kuwapa raghba ya kusoma, kuwapendezeshia kusoma, kwa sababu hawa ndio kizazi cha kesho. Ukiwazuia kusoma ukawachia wasome sekula peke yake, au wakija madarasa hawapati uwezo wa kusoma, wataweza kuchukuliwa hawa, baadaye wewe mwalimu ndio adui yao. Hiki kizazi ndio wazee wa baadaye ambacho kitarajiwa. Niambie sasa, hawa ndio wanakuwa ndio vijana waliosoma da'wa salafia. Athari iliyoje kwa maeneo haya? Sasa hawa wanahitaji wahifadhiwe, walindwe, wafundishwe, wahamasishwe. Lengo kubwa ni kwenda kulinda dini, kwa sababu hawa ndo walinzi. Sababu ukijihesabiwa na miaka 40 na kuendelea, hakuna kingine baadaye. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala